Wito wa kujiunga katika usaili wa nafasi za kazi idara ya uhamiaji. Jeshi la Kujenga Taifa JKT linatangaza wito wa kujiunga na usaili wa nafasi za kazi katika idara ya uhamiaji kwa wahitimu wa mafunzo ya JKT kundi la kujitolea operesheni Kikwete na operesheni Magufuli waliopo katika makambi ya JKT na wale waliokwisha maliza mkataba na kurudi majumbani kwao. Vijana hao wanatakiwa kuripoti katika kambi ya JKT Mgulani iliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki katika usaili huo utakaoanza tarehe 10 Agosti 2019 hadi tarehe 14 Agosti 2019 ukisimamiwa na maafisa kutoka idara ya uhamiaji. Aidha, vijana watakaokuwa na sifa wanatakiwa kujitegemea kwa gharama za makazi, chakula na usafiri kwa muda wote watakaokuwa katika usaili. Sifa ya kujiunga na usaili huo ni kama ifuatavyo: awe raia wa Tanzania mwenye afya njema kimwili na kiakili, awe hajawahi kushitakiwa na kutiwa hatiani kwa makosa ya jinai nchini au nje ya nchi, mwenye uwezo wa kuzungumza na kuandika lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha zaidi, mwenye uwezo wa kuandika kuzungumza lugha nyinginezo za kimataifa watapewa kipaumbele cha kwanza, mwenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 30, awe tayari kuhudhuria na kuhitimu mafunzo ya awali ya askari wa uhamiaji kwa kipindi kisichozidi miezi 9 katika chuo chochote cha kijeshi, mwenye shahada ya kwanza, stashahada ya juu kutoka chuo cha elimu ya juu au taasisi inayotambuliwa na serikali, waombaji wenye shahada ya tehama, uhandisi mitambo, umeme, elektroniki na mawasiliano ya umma, usanifu wa majengo, lugha za kimataifa, mass communications, journalism, project management and evaluations watapewa kipaumbele. Vijana wenye sifa watatakiwa kufika kwenye usaili wakiwa na vitu vifuatavyo: cheti halisi na nakala moja ya cheti cha kuzaliwa muombaji, nakala ya vyeti vya kuhitimu elimu ya darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6 na shahada ya juu kutoka chuo au taasisi yoyote inayotambuliwa na serikali, cheti halisi cha kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na kalamu. Tangazo hili limetolewa na Kurugenzi ya Habari na Uhusiano, makao makuu ya JKT.